Victoria kutoka Vihiga County. Mimi nimesimama hapa nataka kusema maneno ya maandamano. Mimi ningependa baba aseme maandamano. Hata baba mimi ananichelewesha na maandamano. Kusema tu kweli, mimi baba ananichelewesha. Nilikuwa nafikiri atasema jana tunaanza maandamano. Alisema Ramadhani iishe kwanza. Tumengojea imeisha. Sasa sijui yeye anasongesha nyuma kusema nini. Anatuharibia wakati. Mimi saa nje yenye kwa nyumba yangu. Hata siwezi sema. Ni pale ndio naona tu ikitembea kwa nyumba yangu. Tangu tuacha maandamano, sijawahi pika kusema tu ukweli. Hata ukiniangalia hii mdomo, ni neema ya Mungu. Naishi kwa neema ya Mungu. Ni neema tu ya Mungu. Nakunywa tu maji na lala tu chini polepole. Juu sasa nitaenda kuuliza nani? Na sina bwana mwenye nitaambia tutakula nini. Niko tu peke yangu hivi. Niko tu peke yangu hivi. Nashinda nikilia. Kwa hivyo nasema baba rudisha maandamano. Maandamano ilikuwa inanisaidia. Nilikuwa nakula hata kwa machungwa na kuja na lala. Lakini saa hii sioni hata hiyo chungwa. Ukiomba mtu atatani babu mtu anakuambia sina. Unashinda sasa kama saa hii. Nikiona giza inaingia natetemeka tu juu sasa naenda kukula nini? Juu nikiona stofu ndio hiyo inaniangalia. Sina cha kuweka. Aya nani ukiona kuangalia nyumba ndio sasa najiuliza saa hii nyumba nitalipa nini? Juzi nilikuja hapa nikasema nimefukuzwa. Hakuna hata mwenye aliniangalia macho. Nilikufa tu peke yangu. Ilibidi sasa niongee na huyo landlord. Nimwambie nisamee. Niko tu na 1000. Sasa imebaki 1000. Na sasa hizo sasa zingine zinaongezea. Juna kanga kwa nyumba najiuliza nitafanya nini. Sasa baba mimi nakuuliza maandamano iko wapi? Mawe nimeweka kwa nyumba. Hiyo mawe ndio nilikuwa nafikiri nitauza nilipe landlord. Sasa maandamano baba harakisha mahali umeenda huko. Hebu rudi Kenya haraka. Hiyo mambo yenu na Ruto, toa Ruto huko msongeshe huko. Sisi tunataka uingie state house, utusaidie. Mimi nimechoka, hata vile nimesimama hapa natetemeka tu. Sijakunywa chai, sijakula lunch. Tumeona. Mnataka nifanye nini? Naenda kuambia Sakacha. Sakacha. Tangu lini? Nikikuitisha msaada wako. Tafadhali kama unanisikia tu Sakacha. Sasa hata sijui naenda kukula nini. Nitumie tu ya leo tu peke yake. Na leo tu peke yake. Namba yangu ni 07. Na baba ukisikia ya namba. Baba Raila ukisikia ya namba. Baba usinisahau niko nyuma yako. Hiyo namba yangu chukua. 07 04 65 84 11. 07 04 65 84 11. Na nasema hivi. Na nasema hivi tafadhali. Mwenye ananisikia tu kusema ukweli. Sakacha kweli kabisa Sakacha unataka nikuombe aje? Nikulombe ama nifanye nini? Sakacha nisaidie. Sakacha nisaidie.